Shisa wena correct ukangaza nangu sio emoi sofa abele tala nirini pela emoi emtana kiriku maisha nana wafaka zikwaba awasteba kase BBC lepa tirikini chanjona na ime kurisa mripsa maporisa ukangaza alete mfide iche kokwani na iyo mufaka ziwami wakutala mo general kakasi ukangaza na iyo mdefa ukangaza shisa wena man na iyo national macrime na iyo skoli tefaipa awi pete twala maska Satani, ni ya nini Satani?
the double in Madada. Geregamasha now, Madada, and the West Company. Nayo Kinza, Nayo Pizzo Kangaga, Nayo Pakazo Mokala, Nayo Makenzo, Nayo Shimene, Nayo Skipo. Shasa wana ma. Phone ya we show me mama. Ni le tizelo buji seja.